Roboti Suzana, karibu sana nyumbani. Huyu ni mke wangu, anaitwa Mary. Mimi nina upwiru. Yes, unasemaje wewe? Nina upwiru. Yes, na Maria, huyu roboti anataka kunidhalilisha mbele ya mke wangu. Devi mme wangu, huyu roboti anaongea udoko gani huu ambao sijapata kuusikia? Roboti gani anakuwa na upwiru? Hata sijui mke wangu. Usinambie hujui. Wewe si ndio umemleta hapa nyumbani? Sasa hii tabia gani anaanza kuionyesha jamani? Roboti anabwabwaja namna hii, eti ana upwiru. Tuuliza jaziba basi mke wangu. Unajua hizi ni technological system. Kwa hiyo hitilafu ndogo ndogo kama hizo zinaweza kutokea. Roboti akaongea maneno ambayo hayaeleweki. Neno upwiru ni neno la kawaida tu, wala usiwe na wasiwasi. Nadhani ni hitilafu ndogo ndogo. Jamani, mie mwenzenu na upwiru ujue. Umeona sasa? Umeona? Roboti analegeza jicho kabisa, anasema na upwiru, alafu ananiambia hitilafu ndogo ndogo. Hitilafu gani hizi? We Devi, huyu roboti au umeniletea mchepuko? Roboti huyo. Roboti gani mwenye upwiru? Hivyo uogopi? Ushawahi kuona wapi wewe? Sijawahi. Mimi ndo mara yangu ya kwanza tangu nzaliwe. Sijawahi kuona roboti malaya kama huyo. Mke wangu tulia basi, umeongea sana. Umeongea mambo mengi kweli kweli. Mimi mwenyewe kweli yanaanza kuniingia moyoni. Lakini bado kuna vitu vingi ambavyo hatujajifunza kuhusu huyo roboti. Maybe akisema kwamba ana upwiru, chaji imeisha, anataka kuchajiwa. Ndio maana tunatakiwa tuwe wataratibu, tujifunze taratibu, tutamuelewa tu. Suzana, Rebecca Futalangu, umesema kwamba una upwiru au chaji imekwisha tukuchaji? Unataka kuchajiwa? Aku sitaki. Chaji ninayo ya kushanta hadi inamwagika. Sasa wewe una upwiru gani? Nina upwiru wa mitevyengo. Wewe roboti, hebu acha ujinga. Usijifyatue. Usijifyatue na kwambia mimi mwenyewe fyatu kupitiliza. Hapa hujaretwa kuja kufanya umalaya. Umekuja kufanya kazi za ndani, umesikia wewe? Nyo, umalaya anafanya 24 hours na hauna kitu cha kunifanya. Na ukome kuniita mimi mfanyakazi wa ndani. Mimi sio mfanyakazi wa ndani, ni mke mwenza. Mme wako kanioa kwa mahali. Tena nimeolewa kwa mahali kubwa zaidi yako. Yes, acha kubabwaja basi wewe. Mr. David tulia, nimpe haki yake. Roboti unaye na utatamba naye. Mme wangu, hebu kuwa mkweli. Kuwa mkweli tu nijue kitu kimoja. Huyu ni roboti uliyemleta kuja kufanya kazi za ndani au ni mchepuko wa Kizaramo? Mke wangu, huyo ni roboti. Anaitwa Roboti Suzana. Ametengenezwa kwenye kampuni ya Robot Riders Company. Na nimemleta hapa kwa kazi za ndani tu. Sijaoa mimi, siwezi kuwa roboti. Mimi na akili timamu bana. Roboti ameletwa kuja kufanya kazi za ndani, lakini amechangamka zaidi ya house girl. Roboti anaongea Kiswahili cha Kizaramo kabisa. Tena anaongea ufilangoto ambao sijapata kuuona mimi. Mke wangu, mimi nadhani ni mitambo tu ya kiteknolojia haijakaa sawa. Lakini kwa imani naamini kabisa Roboti Suzana ni roboti mzuri ambaye hajawahi kutokea ulimwenguni. Ishi naye siku 2-3, wewe mwenyewe utajionea. Hapana kwa kweli. Huyu roboti mimi simtaki. Sasa humtaki vipi? Toa hii takataka David. Hapana, hawezi kuondoka hapa. Huyu roboti mimi nimelipa pesa nyingi. Nimemnunua kwa gharama kubwa ya pesa. Nimelipa shilingi milioni 250 kumchukua huyu roboti. Leo ananiambia aondoke kirahisi hivyo? Amekuja kufanya kazi za ndani huyu. Hapana. Devi, kwa nini umdanganye mke wako? Si umwambie ukweli tu. Sijaje kufanya kazi za ndani mimi. Nimekuja hapa kama mke mwenza kuja kufanya majukumu yote ambayo yalikuwa yanafanywa na mke wako. Nitamsaidia mimi. Umesikia we mama? Mimi nitafanya kazi zote ambazo ulikuwa unazifanya wewe kwa sababu ya Devi. Nitazifanya mimi, kazi za kitandani. Kila kazi ambazo unaiona kabisa hii kazi ilikuwa inastahili wewe uifanye, nitakusaidia mama, umesikia? Devi, unausikia udoko huo? Na kuuliza Devi, unausikia udoko na usema huyu roboti? Ndio unaniambia eti umemleta kuja kufanya kazi za ndani? Huyu roboti mie simtaki. Huyu roboti aondoke. Nyo, unataka kuivunja ndoa kirahisi hivyo? Mimi hapa siondoki na wala siachiki. We mama, umeolewa kwa shingapi? Shingapi ya nini? Umeolewa kwa mahali kiasi gani? Mahali yangu mimi ni 2,200,000. Sasa kama umeolewa kwa 2,200,000, mimi nimeolewa kwa mahali ya shilingi 2,250,000. Ni nani anafaa kuondoka? Devi, umeoa hiki kifutu kwa shilingi 2,250,000? Hapana. Kwa hiyo Devi, umeamua kuniletea mimi mke wa pili kisirisiri? Mke wangu, usiseme kwamba nimeoa. Sijaoa, mimi nimemnunua huyu. Unanunuaje takataka hii? Mimi nimemnunua kwa sababu ya kuja kufanya kazi za ndani. Sitaki, nitafanya mwenyewe. Bwere, mnanichanganya. Devi. Naam, Suzana. Twende chumbani ukaichape. Kwa jinsia gani wewe? Kitaeleweka tu. Kwa hiyo wewe dada yangu Bimlole, utaishi huku mapangoni hadi lini? Ukiangalia maisha yenyewe ya hovyo hovyo kabisa. Kwa nini usikubali kwenda kuishi na mimi mjini?
Angalau mimi maisha yangu ni mazuri, unaweza kwenda kuishi vizuri, unakula, utavaa vizuri na utalala sehemu nzuri. Kwa nini unahangaika? We Kombo, unanitakuntaku Unanitukana dada. Hicho ndio kilichokuleta hapa pangoni? Hapana dada. Sasa naomba useme ni kitu gani kimekuleta hapa. Usiongee mambo mengine ambayo hayaeleweki. Tena ishia hapo hapo. Kwa hiyo mimi kukwambia twende ukaishi na mimi mjini ni kosa dada? Nimekwambia kausha. Sawa, kumradhi. Samahani. Mimi nimekuja kukwambia kwamba mwanao Shemtoi ameshinda tuzo ya kuwa mfanyakazi bora kwenye kampuni ya Robot Riders Company, na hivi ninavyokwambia wanapanga kumwekea sherehe kubwa kutokana na ugunduzi aliofanya. Sasa na hili naomba dada lisikupite, twende ukaone mwanao anavyotunukiwa ushahidi wa namna hiyo. Sasa Kombo, kaka yangu, nikwambie tu, huo ndo ufiranyenye ambao sitaki kabisa kuusikia kwenye maisha yangu. Mwanangu Shemtoi nina ndoto naye nyingine. Sitaki awe sijui mwanasayansi kama mnavyotaka nyie. Mwanangu nataka awe mchawi, tena chawi kupitiliza. Lijue kabisa kuzichezesha tunguli kisawasawa. Hapana dada, hilo swala haliwezekani. Mimi nimemlea Shemtoi toka yupo mdogo kinda, nikampeleka shule akasoma international school, nimelipa ada, ameenda chuo, amefaulu vizuri, sasa hivi kaajiliwa na kampuni kubwa ya kisayansi. Unataka awe mchawi? Hilo swala haliwezekani. Haiwezekani kwako Kombo. Mimi naongea kama mnyaji. Mwanangu Shemtoi lazima awe chawi lililokubuhi, aweze kuzichezesha tunguli kisawasawa. Sasa kama wewe ndo umemnya, sawa, haitawezekana. Usinitolee macho, rudisha kidonge hicho ulikotoka. Na mwanangu Shemtoi nitakuja kumchukua muda wowote kuanzia sasa. Robot Riders Company Limited. Hey! Robot Suzana, japo hatupo naye kwa sasa, tushampiga mnada. Moto sio moto. Mbunye sio mbunye. Project yetu ya kwanza imekwenda vizuri sana, na ilikuwa ni siku moja baada ya kumtangaza mfanyakazi mpya bwana Shemtoi. Hakika ni kijana ambaye anastahili pongezi kubwa sana. Kwa hiyo nahitaji kidogo makofi, shangwe na vigeregere kwake. Safi, inatosha. Inatosha jamani. Sasa kutokana na ubunifu aliofanya ambao si wa kufikirika, mimi kama bosi wa kampuni hii ya Robot Riders Company Limited nimeamua kufanya sherehe kubwa na kumtunuku tuzo ya fedha pamoja na kuwa na daraja kubwa la kazi. Nimefanya kazi miaka yote. Yaani siku moja tu kazini. Jamani, mbona zogo tena? Imekuwaje? Hapana, sio kwamba mimi nampendelea. Mimi sijampendelea huyu, kwa sababu amefanya kitu ambacho mimi mwenyewe sikutegemea kama kinaweza kufanyika kwa muda huu, lakini amekifanya yeye kwa siku moja tu alivyoingia kazini. Kwa hiyo anastahili kupata tuzo na anastahili pia kuongezwa daraja la kazi. Robot Riders Company Limited mbui. Warura warara waruru. Warura warara waruru. Jamani, hebu msikilizeni bosi basi anachochema, kwa sababu mimi kwanza nimetumia high capacity of degree kufanya ile kitu. Nani angeweza kufanya installment ya lugha ya Kiswahili kwenye roboti kama yule? Mimi ndo mfanyakazi wa kwanza kugundua hicho kitu. Kwa hiyo ni haki yangu hata kama nimeingia kazini siku moja. Si kweli bosi? Bila shaka unastahili dogo. Na mimi nimefanya hivi ili nilete chachu ya kufanya kazi kwa bidii na kuwa wabunifu zaidi. Kama itatokea mtu mwingine leo au kesho amegundua kitu kingine, mimi sita kumpachika, kumpa tuzo na kumfanyia sherehe kubwa kama hii ya Shemtoi, na pia nitamuongeza daraja la kazi. Kwa hiyo ni ubunifu tu. Futeni kabisa wazo la upendeleo. Nataka wafanyakazi wote wa Robot Riders Company muwe wabunifu kama Shemtoi. Tumeelewana? Tumeelewana. Sadakta kabisa. Aise, nani tena anagonga mlango kwa fujo namna hii? Nani wewe? Mimi bwana Devi. Bosi Devi, ingia, mlango uko wazi huo. Amekuja kutoa pongezi. Hapana, wala sijaja kutoa pongezi. Kuna nini sasa jamani? Robot Suzana ana upwiru. Unasemaje? Ana upwiru. Astaghfirullah. Kimeumana.